Bwana, niko hapa anaitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukepuka. Yote kwa yote, niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau ku like, ku comment na zaidi ku subscribe channel ya Keito Kai. Andika Keito mwana wa Kai au Keito Kai ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana. Ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai. Sahau ku like, ku comment na zaidi ku subscribe channel ya Keito Kai. Andika Keito mwana wa Kai au Keito Kai ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana. Ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai. Masikini na matajiri, ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi. Dumpase ae. Ila unakumbuka uliniambia kwamba nikuimbia nitapata nafasi ya kuongea na wewe. Unaelekea wapi? Huko. Sorry. Nadhani kukusindikiza. Kikubwa mimi nilichokuwa nataka kujua tu, ni kakaangu yuko hai au ushakufa. Kwa hiyo naomba unisaidie hicho kitu. Peter. Peter nyota yake sioni kabisa. Hebu ngoja. Hebu shika. Kwa sababu Peter ni ndugu yako. Kwa hiyo naangalia nyota ya Peter kupitia kwa sababu ya Pita yuko hai, mzima wa afya, kwa sababu nyota yake inachanua, inaangaa angani. Hata sielewi tu yuko wapi, lakini yuko hai. Nashukuru sana, ila kuna jambo nataka nikuulize. Nasikia kijana yuko hapa. Kijana yuko. Yupo hapa kwa muda, lakini baadaye ataondoka kwa sababu. Nilikuwa nafikiria japo moja. Kwa nini kijana si akaolewa na Michael? Mimi hilo sina shida nalo. Lakini tatizo ni la kwao wao wenyewe. Je, Michael anampenda Kibena? Je, Kibena anampenda Michael? Mapenzi mimi na wewe huaga tofauti. Mapenzi ni msitu. Wanajua wao wenyewe wawili. Wakipendana wao sisi hatuna shida. Lakini kama wao hawajapendana sisi hatuwezi. Kwa hiyo hapo jambo la msingi tuwaachie wenyewe wakutane. Wajuane. Watapanga tu. Unajua kupanga sio kila kitu. Mweza mkapanga na isiwe,
mkutano mkubwa huko kwangu na wewe. Tulipanga lakini haikuwa. Ndoa huwa zinapangwa kwa Mungu mwenyewe. Moja kwa moja nashuka kutoka mbinguni. Lakini isifikie wakati tukaanza kuongelea masuala hayo. Mimi nikutakie tu mchana mwema. Sawa, ila usiniombe namba ya simu. Sawa, sijaa. Ah, hivi unaitwa nani? Kwani unaitwa nani? Ah, naitwa Alex Junior, ila kuniita Junior is the best. Na mimi naitwa Suzana. Oh. Ila kuniita Suzi itapendeza. Una jina zuri. Hivi naweza nikapata namba yako ya simu? Nilikwambia nini? Ah, kama utojali hivi unaishi wapi hapa? Maana kila siku nakuona unapita unaingia unapita unaingia. Nitakwambia siku nyingine. Nimekutajia majina ya miti na nimekuonyesha tunakwenda kwenye matumizi yake. Mvulanyela. Mvulanyela kazi yake kubwa. Unauchimba mzizi wake. Unausaga. Unauanika. Ukishapata kukauka kunyauka nyauka vizuri unauponda. Unapata unga. Unga wake ule unatumika katika vitu vingi. Kitu cha kwanza kwenye matambiko kuombea mvua inyeshe. Kitu cha pili kumuua mtu mbaya. Mvula nyela. Nyela ni wale wadudu wanaolia kwenye kwenye. Wale. Maana yake ni kilio. Mtu yoyote akikuangaisha. Ukisema mimi ukafanya hivi kaangaisha kijiji. Sio tu kwa mtu kakukataa, mtu kakukusema mambo mabaya ama kakutolea matamshi machafu. Ukaenda kumfanyia chochote hapana. Mzimu itakushtaki. Ila kakifili, kaja kavunja kibanda chako. Kaje kakiharibu kijiji. Mwagie usembe kwenye mvula nyela. Unachukua mvula nyela, unachukua kitezo, unaweka na moto wako, unachoma, unasema majina yake, unasema kwamba kama utavukatika umoshi basi naye atakufa. Atakufa. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Nimekuonyesha msakala sengo. Msakala sengo. Maana ya msakala ni kitu ambacho kimeungua. Sawa. Umelima shamba lako, mtu kaja kaingiza ng'ombe wake wamekula. Umelima shamba lako, mtu kaja kuiba. Katume msakala sengo. Kaunguze pesa nazo kwenda kuchukua zote. Kama kaja kwenda kuuza mazao yako, harudi na senta na nyekundu. Kama kaja kulisha ng'ombe wake wanakupa katika wote. Ndio maana msakala sengo. Usije ukatumia huo mti vibaya kwa sababu una matumizi mengi. Lakini usije ukageuza matumizi ukajifanya unajua. Ndio maana nimekuweka chini ya mwananyamiti hapo. Uwasikie. Na hao ndio watakokusimamia wewe. Wewe ni mganga na unajua, lakini upo chini ya mizimu. Ukikosea wanakuhukumu. Yeyote akija akikwambia mimi nataka muue fulani, sema siwezi hiyo kazi. Akija mtu anasema mloge mtu fulani mimi ananiharibia penzi langu, sema siwezi hiyo kazi.
ingawa kuna kitu nimekwambia kwamba unaweza. Ila mtu akikifiri kafanya mauaji, anataka kukiathiri kijiji, anataka kuteka mji wetu, sio mtu mzuri. Mpakatishe. Sasa baba, wewe umekuwa ukiwahudumia watu kwa wema sana hapa kijijini, na hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kurudisha wema wake kwako, na hatimaye umetuweka mbali na kijiji chetu. Kwanza kabla sisi kuletwa hapa, nilishakiotaga hichi kijiji. Huu mji ni wa kwetu, huu mji ni wa Mzee Ngokwe. Mzee Ngokwe ndio babu wa babu yangu, alikuwa anaishi hapa. Kabla sisi hatujahamia hapa, nilishawahi kuoteshwa umji. Umji ndio mji ambao alikuwa anaishi Mzee Ngokwe. Mzee Ngokwe babu yangu mimi ni babu yake. Na ule mti mkubwa tunaotumia sio ule. Ule umezaliwa baada ya mti mkubwa mwenyewe kufa. Babu yangu aliniambia, baba alimwambia baba, mwanangu mimi nakufa, lakini kabla sijafa usije hata siku moja kasubiri mchungwa umekufa alafu ndio upande mchungwa mwingine. Anza kupanda mchungwa mapema, alafu ule ukifa ule unakuwa mkubwa, unafanya unazaa. Anza kupanda mbizi kabla mbizi ule hujafa. Ndio sababu ya wewe umezaliwa, naanza kupandikiza. Ndio kama baba kabla hajafa alinipandikiza mimi. Uzuri wa huku tulipo, tupo karibu na mzimu. Huyu nyoka ni mzimu, ni gobe gobe hili. Ndio maana wadudu mbalimbali wanatoka porini wanakuja kuishi na sisi, kwa sababu sisi tunaishi karibu na mizimu. Shughuli zetu ni za kusaidia watu kwa kushirikiana na mizimu yetu. Sasa kama tungeendelea kukaa kijijini, tungechimba wapi dawa? Wakati kivijiji kote wamejenga nyumba za watu, kote kupo kama hapa, utachimba wapi dawa? Hatimaye unatoka na kijijini kule mbali, unakuja kuchimba dawa huku. Unamkuta mtu ana madhara. Lakini leo akija mtu hapo kimuona hoi, unazunguruka hapo ndani na kutumia nyungu, unakuja unamfushia kapona. Si unajua muunungu? Kazi yake kubwa kabisa ni kuondoa mafua makali. Nenda kachume majani ya muunungu, yaweke katika sifuria, chemsha alafu jifushie. Kama una mafua makali yanafusha. Muunungu unatumika kwa nchi nyingi. Niliwahi kuota ile swali kwamba ungeniuliza siku moja. Ulijisikia unyonge sana kuona tunaishi peke yetu. Wewe tofauti na wasichana wengine. Wewe tofauti na kina Edina. Wewe ni kibena. Unajua maana ya kibena? Kivunje. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuvunja kitu chochote kile. Ndio maana ulipozaliwa babu akasema huyu ni kibena. Kibena ni mama yake babu. Nisikie huyo. Kwa hiyo uchukue hivi vitu uende ukaviweke ndani. Kesho nitakuelekeza namna ya kutumia basi, namna ya kumjibu kinyamkela. Kinyamkela sio kama mashetani wengine anapandisha pandisha tu mtu. Kinyamkela yuko hapo hapo kwenye mzimu. Sasa namna ya kumjibu, namna ya kumuomba nitakufundisha. Naomba uje na mkoba wangu nimekenyoka.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya nyumba yangu. Ninakushukuru Mfalme wa Amani kwa kuwa peke yako ndio utakayetuzingira, utakayetulinda, unayetuondokania na haya mabaya. Nasema ni asante kwa upendo wako Mungu. Nasema ni asante kwa kuwa haijalishi ni kitu gani Mfalme wa Amani, wewe Mungu wetu na baba yetu utatulinda na utatuongoza katika hili. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kulikoni, mbona na Biblia mkono? Mume wangu, kuna hali ambayo inaendelea mule ndani ambayo sio nzuri. Hali gani? Kwanza nikiunganisha na yale matukio ya mbwana, mara anakuja na kimbia, mara sasa hivi kapotea. Hivyo unachukulia kama ni swala la kawaida hili? Nasikiliza nikwambie mkeo. Usijitie stress. Kwanza kuna marashi mko kimkeo. Marashi kiki. Alafu kizingatia mwanamke ni peke yangu huko ndani na mimi sipakage hayo marashi. Wewe uone kama sio hali ya kawaida hiyo. Wewe unamwakika kwamba marashi sio ya kwako kweli? Mungu, shika unisikie mimi naongea marashi. Mimi sipakage marashi. Kwa hilo sikubaliani nalo. Hivi shemeji, naomba nikuulize swali. Kwa nini unataka ndoto zako zilizofeli zitimie kupitia Michael? Eh? Kwani wewe Ngoko alikukosea nini? Nini kikubwa ambacho Ngoko alifanya kwenye maisha yako? Kwa nini unamchukia? Ili muhari hajawahi kukuzuru au kukufanyia kitu chochote. Ni nini kinachokufanya umchukie? Sio kama namchukia. Ila namuogopa. Unamuogopa kakufanya nini? Unamuogopa tu bila sababu ya msingi? Kweli? Huyu mtu kabla hajaongea kitu yeye tayari kashajua unataka kuongea nini? Hivi naomba nikuulize swali. Huyu mtu unamwona kawaida? Eh? Au unataka kushikamana naye tu? Kwanza naisi hata Mwenyezi Mungu amuumba kwa bahati mbaya. Hakuna binadamu wa kawaida mwenye uwezo kama huo. Sasa naomba nikwambie kitu. Kwa mimi hilo swala la Maiko na Kibena kwangu mimi halichowezekana kamwe. Unawasiliana na Zawadi? Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Hey, unawasiliana naye? Na nakufanya nini? Mbona kama hauna uhakika? Nimekwambia nawasiliana naye kishindo jana tu. Nimetoka kuwasiliana naye. Ndio maana nikakwambia nakusalimia. Safari njema. Wewe mtu mbishi kama unang'ang'ania Kibena, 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 Kibena. Unamjua vizuri Ngokwe? Bora mister, sikia ufio yote. Sijasikia mimi. Hivi harufu yote kali kiasi kile unashindwa kuisikia? Nakwambia sijasikia harufu mimi yoyote. Labda nasikia harufu ya vumbi tu. Humu ndani kuna tatizo. Yaani kuna tatizo kabisa. Hebu toa hofu. Unajua mbwana ni mtu mzima.
Huyo anaweza tu akarudi. Nisikilize mpango. Ondoa wasiwasi. Huyu bwana ni mtu mzima. Naamini kabisa. Kwa hiyo usiwe na hofu. Atarudi tu. Kweli sana. Kweli una amani? Mimi niende ndani bila kimbia. Okay. Nimekuwa nikificha hisia zangu za mapenzi juu yako. Kiukweli nakupenda sana Edina. Na sio tu kukupenda. Bali nahitaji uje kuwa mke wangu. Mama wa watoto wangu. Tafadhali. Naomba unipe ruhusa niweze kupeleka posa nyumbani kwenu. Ili nikuoe. Kwa nini kuniambia mapema? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda. Ofa. Oya chuma. Vipi ofangu? Ha? Vipi? Unawaza nini? Hamna kitu. Ah. Oya nimekutana na mzee nani huyo? Mzee Mkude. Anasema kwamba tenzetu kuna misha. Mambo mengi ya tatizo. Hivi mume wangu, unajua mpaka saa hizi mdogo wako hapatikani? Haonekani kokote kule. Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani. Hapatikani. Kwa unaniambia mimi nifanye nini? Hapatikani mimi nitafanya nini? Acha mimi nikatoe ripoti. Unaenda kueleza kitu gani kule? Ndaenda kueleza kile ninachokijua. Hivi kwa nini unapenda kuchukulia kila kitu masihara? Mimi sijachukulia masihara. Kitu ambacho ninamaanisha ni Bwana. Bwana. Michael,
Kwa nini napenda mapenzi kujificha kiasi hichi? Kwa nini sikubaliani na wazo langu? Eh? Twende tukaishi mbali na hapa. Uenda huko ndo tutakuwa huna mapenzi yetu. Edina, mimi nakuelewa vizuri sana ambacho unachokizungumza. Lakini kwa sasa usiwe na haraka kabisa, kuwa mvumilivu. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Nafanya hivi yote kwa sababu nakupenda. Na light ingekuwa sikupendi basi mimi singefanya. Kuwa na shukrani. Sawa. Sawa. Kwa nini umenipenda mimi maskini? Ambaye sina mbele wala alafu umemwacha mtu tajiri mwenye pesa zake. Michael, mapenzi yaangalii utajiri, rangi, kimo. Mimi nimejikuta tu nakupenda na sijui nakupenda nini. Edina, kwanza nashukuru sana kusikia hivi na kunambia maneno mazuri sana ambayo ni ukweli. Hivi kwa mfano, hafla tunakuwa tajiri, utaendelea kunipenda au hutonipenda kwa sababu utajiri niliopata? Usifikie kwa tajiri, maana utajiri wa ghafla huwa una madhara. Okay, sawa Edina, mimi nimekuelewa, lakini kila kitu ni kumwomba. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Habari za sezi? Salama kwa majina. Safi kwema. Kwema. Habari za nyumbani? Salama kabisa. Bwana, mimi naitwa John Nyandindi. Naam. Nimekuja kutoa taarifa ya kupotea kwa mdogo wangu. Mdogo wangu amepotea? Yeah. Mdogo wako jina anaitwa nani? Anaitwa Mbwana Nyandindi. Mbwana Nyandindi. Ndio. Mbwana Nyandindi. Makazi wapi anakaa? Tabata. Tabata. Umri wake? Miaka 20. Miaka 20. Kabila? Nyamwezi. Dini? Mkristo. Mkristo. Sasa wewe jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa John Nyandindi. John Nyandindi. John Nyandindi. Sasa huyu mdogo wako alipotea potea katika mazingira gani? Actually mimi nilikuwa na casting room. Ndio. Nikasikia makelele kama mtu anaomba msaada chumbani kwake. Mm. Nikaenda chumbani kwake kujaribu kumtazama, lakini sikumkuta. Unaona? Na umeshapita muda mpaka nimeamua kuja kutoa taarifa hapa. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, hey, ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, hey, ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Nimeona na Edina hapa muda sio mrefu. Yeah, ni kweli mjomba, nilikuwa namsindikiza nyumbani. Sijui nikwambie yeye Michael. Achana kushindana na mkude. Kwani mkude anaweza kufanya jambo lolote? Mkude anatumia madaraka yake vibaya ili jambo lake linyooke. Yuko tayari kufanya chochote kile. Ah. Lakini mjomba, Mkude kufanya mambo yake mimi hakinizui kitu chochote kile. Mimi na Edina tayari tunapenda.
na hatuwezi kuachana na wapenzi wetu, hawezi kuingilia mtu yoyote kwa sababu tayari mioyo yetu isharidhiana mimi na Edina. Ha? Alafu alipita shangazi yako Pamela. Tukakaa hapa tumeshauriana ili wewe umoe Kibena. Lakini kwa jambo kama hili sitokuwa tayari. Bora niangashane na Mkude kuliko kujiingiza katika familia isiyoeleweka. Na nimemwambia shangazi yako kwa swala hili. Sitoingilia kabisa. Lakini, yani kwa jambo hilo nimemwambia shangazi yako mimi sihusiki kabisa. Tena aniache. Sitaki matatizo. Lakini mjomba, mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye sijamridhia. Mimi na Edina ndo tunapendana na iko tayari pia kumwoa. Lakini sio Kibena. Lakini sasa mjomba, mimi naomba saizi uende nyumbani ili kesho asubuhi ukimaliza kunywa chai tu wahi hapa ili tuje kupiga hesabu na nikafuate bidhaa. Sawa? Sawa. Hamna shida. Ah, siku njema. Haya. Uende salama. Ndio maana ina pande mbili tena zisizofanana. Inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la huyu amepotelea chumbani kwake. Ina maana hicho chumba ni kikubwa sana mpaka mtu apotelee huko ndani? Hebu tueleze vizuri. Mimi naishi na mke wangu. Naishi na mke wako. Wewe unaviona je, unaona labda mke wako kuna namna yoyote ile anaweza kama amehusika kwenye hili? Wewe sasa kwa kuona unaona mdogo wako atakuwa ameenda wapi au atakuwa amechukuliwa na nani? Sasa kwa kweli sijui. Sijui ndo maana nimekuja kwenda kumpokea. Haya, saini hapa. Kwanza hapa saini hapo. Sasa hapa atakupatia namba ya faili lako, lakini uchunguzi utaendelea. Uchunguzi utaendelea. Maiko bwana, pamoja na mambo yote yanayosemwa, maneno yanayoendelea, kitu kikubwa usichokijua, baba yako alikuwa rafiki mkubwa sana wa Ngokwe. Walikuwa wanashauriana wafanye vipi hivyo, walikuwa ni maisha yanaendelea kama kawaida. Sawa shangazi, lakini mimi kiukweli siamini kabisa masuala ya uchawi. Siamini. Sawa. Michael, sasa kama uamini mambo ya uchawi, kwa nini usimoe nani huyo Kibena? Kwa sababu binti mzuri tu, ana tabia njema, na sijaona kama ana shida yoyote hapa kijijini. Au unaonaje? Unajua shangazi, siku zote mawazo ya mtu hayafanani na mtu, na ni ngumu sana kuelewa hisia za mwenzako. Mimi kiukweli moyo wangu hauko kwa Kibena. Mapenzi yangu yote ni yako kwa Edina, na mimi naye ndo tumepanga mambo mengi sana kuhusu mahusiano yetu. Na Kibena sio chaguo langu. Na hata hivyo huwezi kujua naye Kibena ana chaguo gani.
kwenye moyo wake. Labda kuna mtu ambaye naye anampenda tofauti na mimi. Ah, usinambie. Unakunywa tena maji? Yeah. Mimi kesho nakuja kunywa hapa maji na kurelax. Ah, hapana kwa kweli. Sasa hivi hii ni mara ya pili sasa nakuona unakunywa maji. Familia yako inaendelea? Ah, familia yangu bwana ni yale yale tu. Ni matatizo yaishi. Matatizo gani? Mdogo wangu ana matatizo yake. Mke wangu naye ana matatizo yake. Nishinda kuvumilia hapo. Sina sina faida za kushinda. Ah. Aya inaweza kuisha kama utanipa muda wa roho. Okuwa na wewe. Eh? Usijali. Kila simu mrefu tutakuwa pamoja. Na sio pamoja tu kwa siku moja, bali kila siku. Kwa kila saa. Yeah. Yeah, center fly sana. Okay, basi. Nipe namba ya simu. Ah. Kwa mtu mpaka leo tuombane namba ya simu. Sijali. Tutaonana kwa mara nyingine. Na siku utakayoonana, kila kitu kitakamilika. Sure. I center fly sana. Kaito, hivi ni kweli unanipenda? Naomi, wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo uko tayari kunioa licha kujua kazi yangu unayoifanya? Usio na wasiwasi Naomi, mimi nimekukuta kwenye kazi hiyo. Wewe usiwasi kwa nini? Mimi nitakuoa tu. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda na nakuheshimu pia. Hakuna mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Kuwa na amani. Kwa hiyo wewe umii wala uoni wivu mimi ninavyolala na wanaume wengine kila siku? Hiyo swali imetokea hapa. Yaani hiyo mada mimi sijaelewa tatizo. Yaani hiyo mada imetokea hapa. Hebu nisikize Naomi. Mimi nimekuta kwenye kazi yako hiyo ya uchongodoo. Mimi nifanyaje sasa? Nimekuta kwenye kazi hiyo hiyo. Nimekuambia nitakuoa. Bado ndio kuongeongea. Hem, tusitane kwenye mudi bwana. Kwa hiyo mimi nakutoa kwenye mudi, si ndio? Ah, sawa. Lakini Naomi, naomba nisikilize. Unajua mimi nakupenda. Na niko tayari kufanya chochote ambacho tumekipanga. Ila kwa sasa ni kipindi ambacho tunatafuta hela. Na tupo kwenye mipango mizuri tu. Hebu ngoja tuichukue hela mkononi. Alafu utaona mimi nafanyaje. Nitahakikisha na kuoa. Na hiyo kazi pia utaiacha. Unanisikia lakini? Usio napenda kununa hivyo bwana. Eh?
No. Yajayo. Au ku like, ku comment na zaidi ku subscribe channel ya Keito Kaya.